Wewe ni mama. Kuna wakati unafika kwamba kuna zile siku special za kina mama. Wewe unafanya nini? Sasa mimi hiyo siku ikifika, niko na nguo nyingine kama hii ya black. Usiku navaa hiyo, nafua kasuruali kangu na kanika kanalala kakikauka. Sasa asubuhi sasa ndio ushike padi vizuri. Naivaa naeka padi vizuri, sasa navaa hizi nguo za kawaida. Tuseme pantini moja. Pantini moja. Hiyo ndio unasema leo hapa kwa street. Ya kwanza kukuja hapa ilikuwa ngumu, hata sikuwa nimejuana na watu wa huku. Ile mara mingi hata ndio nilikuwa nalala njaa. But when nilianza kujuana nao wakanionyesha kuna kuwa na kuduru. Ndio nikaanza hiyo maisha. Habari yako mtazamaji wa Tuko Family. Hii ni episode nyingine ya My Story. Jina langu ni Kingori Wangeshi. Na hivi leo tuko katika street moja ya Westlands. Hapa tunakutana na Pauline Gathoni ambaye anaishi kwa hii street. Na kiini haswa chake kuishi hapa kwa hii street ni compensation ya accident ya bwanake ya shilingi milioni ngapi? Milioni 2. Wacha tusikie story ya Pauline na hii milioni 2 walifanyana namna gani? Ama ni nini haswa kilifanya akaanza kuishi hapa kwa hii street. Kuja tusikie na tupatane na Pauline. Pauline, mambo. Sasa unaniambia hapa ndiyo nyumbani? Hapa niko nyumbani. Naitwa Pauline Wangare Gathoni, nimetoka Naivasha. Sasa niko hapa Western place naitwa Roriondo. Hapa penye tuko hii street inajulikanaje? Hii ni inaitwa Roriondo. Niko karibu na Parkland Police Station. Na kuna jina lingine ulikuwa umenipea ndio nikuje hapa. Crossroad Plaza. Hiyo. Sasa ulijipataje hapa kwanza? Kwa sababu hapa sasa mimi hapa nilijipata through rafiki yangu anaitwa Fanis. Yeye anaishi hii base hapa nyuma. Akaniambia juu huko nyuma ni kubaya, mimi nijenge base yangu hapa. Ujenge base yako hapa? By kujenga base yako, mlikuwa mnamaanisha nini? Nitafuta pa kuraranga hapa, nitafute maizi makaratasi. Yenye nitakuwa nafunikia juu tukilala usiku. Unalalanga hapa? Nalalanga hapa, hata kuna kama dress kadogo hapa. Hapa ulikuja lini? Nilikuja mwezi wa 6 hii mwaka. Sasa nini kilifanya ulikuwa unaishi wapi kwanza? Nilikuwa naishi Kangemi. Ulikuwa unaishi Kangemi? Kwa nyumba. Sasa nikiwa huko Kangemi kwa nyumba, bwanangu alikuwa anafanya kazi ya mjengo kwa Muhindi. Akaanguka akaumia. Kuumia akaanza kukojoa na pipe. Akatibiwa akapona. Kupona akaambiwa aende alipwe na Muhindi. Kwenda kulipwa hadi wale hajairudi. Kuambia sister yake alisema nisishughulike na hiyo maneno, nishughulike na mtoto wangu wenye nimezaa. Nikaenda kwa aunti yake. Aunti yake akaniambia niache mdomo, nishughulike na mtoto wangu, hata mtoto wake ajui kama anazaisha. Nikamwambia hapana, watoto ni wake. Akaniambia hataki kujua, njukua mtoto wangu nitoke kwa plot yake nijue kuendelea kukaa. Kwenda kwetu. Mamangu akaniambia kwa saa hii aniwezi, maisha ni ngumu na kuna watoto wake 4. Sasa nijue vile nitafanya. Sasa mimi nilichukua mtoto wangu msichana hata survive hii maisha. Nilimwacha kwa mlango wa mamangu bata alichukuliwa. Uko ni wapi sasa? Naivasha. Haya, watoto uko na wangapi? Niko na 2. So ni yupi uliacha Naivasha? Niliacha kasichana. Ako na miaka ngapi? Sasa ako na miaka 2 na miezi 2. Na huyo mwingine? Huyo mwingine ako na miaka 4. Sasa uko na huyu mwenye ako na miaka 4 hapa? Niko na huyu mwenye ako na miaka 4. Ni kijana ama ni msichana? Ni kijana. Ako wapi sasa hivi? Huyu kijana nimemwacha huko kwa msikiti akingoja lunch. Juu nikikuja naye hapa atashinda njaa juu lunch tapeano iishe kama hajakula. Haya, kabla tuende kwa hii maisha yenye unapata chakula kwa msikiti. Bwanako mlikuwa mmeoana miaka mingapi? Tulikuwa tumeoana miaka 4. Ilikuwa mwaka gani unaweza kumbuka? Tulioana 2018. Tukaachana hii mwaka Januari. Hiyo ndio alipata accident na akalipwa. Sasa hii Januari ndio alikuwa anaenda kulipwa. Hizo miaka zingine wenye alipata accident nimekaa na yeye, nimemwangalia mpaka kupona kwake. Accident alipata nini? Alipata 2019. So kuanzia 2019 akapona. Kupona tukakaa akaitwa na Muhindi aende alipo. Haya. Hiyo 2019 mlikuwa mnaishi Kangemi? Tulikuwa tunaishi Kangemi kwa plot ya aunti yake, juana wazazi. Ulikuwa unamwangalia namna gani?
Sasa akiwa mgonjwa anaona sasa anakojoa na pipe. Sasa hiyo pipe kijaa, mimi ndo nachukua naenda na mwaga na kuja na iosha na nampatia na jieka tena. Kupika bado ni mimi, kila kufua, kila kitu. But sasa si tuko tunahangaika na chakula juu alikuwa anapewa pesa kidogo akiwa mgonjwa. Na nani? Na Muhindi. Kwa hivyo hiyo mjengo ama pale alikuwa anafanya kazi, kampuni ilikuwa inamwangalia vizuri. Walikuwa wanamwangalia vizuri. Na sasa wakati umeniambia ati ulipeleka mtoto, ulimpeleka wapi huyo msichana? Nilimpeleka kwetu Naivasha. Sasa venye mamangu alimkataa, juu mamangu alikuwa kwa kazi. Nilienda nikamwacha hapo kwa mlango. Nikamwambia sister yangu mwingine ako class 5, ako 6 saa hii. Nikamwambia mtoto umwangalie na kuja tu saa hii. Sikurudi, nikaenda tu nikiendaka sikurudi. Sasa wakati uliambiwa utoke? Sasa wakati niliambiwa nitoke, sasa ndo niliona maisha ni ngumu, nikaona ni kama sasa dunia imenigeuka. Sasa ndo nikaona msichana wangu hata kuvumilia hii maisha, nimpeleke huko. Kijana ni mgumu, atavumilia. Ungerudi nyumbani huko Naivasha? Huko Naivasha mamangu alikataa. Juu kitu ya kwanza venye babangu alikufa, aliacha bila kitu. Sasa hiyo kazi anameka kazi ya kibanda. Hiyo kazi yenye amepata anasema ni watoto wake hao waini, hataki nimuongezee mzigo na watoto wangu 2 hapo. Sasa ukakuja hapa kwa street. Sasa nikakuja huku sasa. Hebu niambie, siku ya kwanza yenye ulikuja hapa ilikuwa namna gani, unaweza kumbuka? Siku ya kwanza kukuja hapa ilikuwa ngumu, hata sikuwa nimejuana na watu wa huku. Ile mara mingi hata ndo nilikuwa nalala njaa. But when nilianza kujuana nao wakanionyesha kuna kuwa na kuduru. Ndio nikaanza hiyo maisha sasa. Kuna kuwa na nini? Kuduru. Kuduru ni kufanya. Kwa mfano sasa ukipita hivi nakwambia brother niachie ka kitu. Kama uko na kachoni na nipe. Kama una unaniambia kesho. Sasa hiyo siku ya kwanza nataka unipigie picha nione vile uliamua hapa ndio utakaa na ulifanya namna gani hadi ukaamua sasa nitakuwa naishi hapa. Sasa mimi siku ya kwanza kukuja nilisikia njaa sana, tulikuwa na mtoto. Sasa hata zile nguo tulikuwa tumenunuaga mzuri mimi nikaanza kuzipiga bei. Nikiziuza na bai mtoto chakula, nikiuza na bai mtoto chakula. Sasa ndivyo nilikuja nikazoea maisha ya mwanzo. Siku analala hapa, niko nalala bezi zingine huko chini inaitwa Loliondo bado. Huko kuna kwa na mahoteli. Sasa ngine na mtu hoteli ananiachia papake nimchungie usiku na lala hapo. Sasa ndo nikaenda nikazoea maisha. Sasa nikakuja nikajenga nyumba yangu hapa. Lini ukajenga nyumba? Hapa ni kwa street, nyumba iko wapi? Mimi nalalanga hapo. Unajua sasa hapa ni kama nyumba juu sinyeshevi. Hapa ndio unalalanga kila siku? Hapa ndipo nalalanga kila siku. Na sasa vitu kama chakula huwa unapata namna gani? Sasa chakula kuna pale tunapewa lunch hapo kwa msikiti. Kuna mwindi amejitolea. Sasa tuko wengi. Tunaenda hapo tunapewa mchele lunch. Sasa ukipewa mchele lunch juu analetanga masaa 7 wakati wanaingia kuswali. Unakula. Au Uislamu wakitoka kuswali unawaomba. Hapo unaweza angukia 50 na bado hata unaweza kuwa hiyo siku kuna bahati hata uangukie dhao. Sasa wakati umeangukia tuseme thao. Unaibajetia namna gani? Wakati nimeangukia dhao na kwanza natumia msana 500. Msichana yupi? Sasa hiyo 500 nyingine nazaenda kikompa nguo za 10 nibaie mtoto. Na hata hizo nguo nikikuja hapa zikaangi sana, nilibakisha kama 200 zenye atakula kabla sasa nipate ingine. Mimi sasa hiyo nikiangukia dhao mtoto wangu anakula vizuri sapa. Sasa hizo ni nini amekula? Si anakula ugali huko na maharagwe na hata ugali na dengu. Sasa tuende kwa mahitaji yenu ya kila siku. Hiyo chakula umetueleza. Hapa ni kwa street. Mambo kama kuoga huwa tunafanya namna gani? Sasa kuoga ukikuwa na 20 bob unaweza enda huko, kuna ushago mwingine uko na huku chini inaitwa deep sea. Unaweza enda ulipe hiyo 20 bob na tuseme uko na 10 omo. Ukilipa ufue tungoto wako na bado uoge. Kila siku ama ukipata sasa tuseme naweza kaa hiyo wiki nikipata 50-50 na sasa hiyo sitatumia hivyo na mtoto anahitaji kukula jioni. Nikipata pesa mzuri sasa ndo naenda huko. Na tuseme pahali pa kujisaidia msalani unafanya namna gani? Sasa huko hiyo bezi zingine huko chini kuna choo huko juu, hapo ni pale pa na mahoteli. Sasa ukisikia kwenda choo unakimbia huko. Hakuna kulipa?
hiyo ilicho tu ya street ya makaratasi tu, bora tu uende ujisaidie. Sasa nikuulize tu maswali personal. Wewe ni mama. Kuna wakati unafika kwamba kuna zile siku special za kina mama. Wewe unafanya nini? Sasa mimi hiyo siku ikifika, niko na nguo nyingine kama hii ya black. Usiku navaa hiyo, nafua kasuruali kangu na kaanika kanalala kakikauka. Sasa asubuhi sasa ndio ushike padi vizuri. Naivaa naeka padi vizuri, sasa navaa hizi nguo za kawaida. Tuseme pantini moja. Pantini moja. Hiyo ndio unasema unayo hapa kwa street. Na unaifanga kila siku. Sasa unaona pale niko na mitungi. Sasa mimi nikipata kaomo nafua, nikikosa kaomo bado nakafua hivyo na maji tupu, bora tu kaonekane, bora tu usikie uko comfortable kamefunguka meng'ara. Sasa nikuulize, wewe mara yako ya mwisho kuoga ilikuwa lini? Jana nilikuwa na 20 bob, nikaenda nikaoga, nikaosha mtoto na nikamfulia tu nguo zenye atavaa leo, hata tuko hapa ndani. Tunanika hapo kwa msikiti, juu nashinda hapo kwa msikiti. Sasa utakaa hapo na nguo zako ukiduru mpaka zikauke ukiwa tu hapo. Hata leo ni bahati niko hapa. Huko nikienda asubuhi natoka jioni saa 2. Sasa ukilinganisha ama ukikumbuka maisha ambayo unaishi pale wakati umekuwa na bwana. Tutamuongelea bado. Lakini unalinganisha maisha, unaona namna gani? Maisha ya sasa imebadilika, but hiyo wakati ilikuwa mzuri, lakini sasa nasikia imebadilika sana. Imebadilika namna gani? Sasa nilikuwa nimezoea maisha ya kulala kwa nyumba, nalala sasa siku hizi nalala hapa kwa street. Nilikuwa nimezoea maisha mtoto wangu akitaka kitu anapata. Sasa naona sasa hata mtoto wangu niweza enda tu hata hiyo 50 bob nikose, ni tu alikula akikula lunch atafikisha hiyo kesho nyingine lunch, but nikiangukia nakula. Pole sana mami. Bwanako wakati alipata hiyo malipo. Sasa tuanze story yake. Ulijuaje kwamba hatarudi kwako? Sikujua hatarudi. Hata asubuhi aliniaga vizuri akaniambia nakuja by saa 8 nitakuwa nimerudi. Sasa mimi usiku nikamngoja, saa 8 ikafika, saa 9, saa 10 giza ikaingia, tukapika tukarara. Simu nikipiga ingia, asubuhi bado hivyo. Nikafikiria sasa asubuhi atakuwa ameosha simu kupiga wiki ingia. Nikaenda kwa sister yake, huyo anaitwa Kanini sister yake. Nikamwambia sasa Kanini napigia sasa hiyo simu, ashiki na alienda jana akasema ati ameenda kulipwa. Mimi tasijui kwenye yako. Kaniambia acha kushughulika na hiyo maneno, wewe shughulika na mtoto wako yenye umezaa, achana na huyo jusi wewe umezaa. Nikarudi kwa nyumba. Sasa kurudi kwa nyumba nikaenda nikachukua fare, nikaenda kwa aunti yake Ruiru. Nikamwambia sasa aunti, mimi nimengoja Saimo akuji. Sasa hata nashangaa nitafanya aje. Akaniambia hiyo sasa ni mdomo uko nayo. Juu sasa unashughulika na maisha yenyewe hata ikusua shughulika na watoto wako. Nikamwambia watoto wangu tena, mimi kuja kwa usiku na watoto. Sasa hivi wamekuwa wangu tena. Akaniambia hata mdogo tuone kama ni wetu. Juu hii mimba umepata kijana wangu akuwa mgonjwa. Hiyo siku nilikuwa na mimba, nikamwambia ni yake. Akaniambia hapana, wewe enda ukashughulika na watoto wako. Sasa mimi kuna zile alikuwa analipa kwa 30k per month. Sasa mimi nikaenda nikachukua vitu zangu nikaenda kuambua nyumba na pesa zenye nilikuwa nimesave. Nikakaa 2020 mwezi wa 8 si ndio nilijifungua mtoto. Nikamnyonyesha kidogo, mimi nikaenda nikamtupa tu huko kwetu. Sasa niliona pesa imeisha, sina mbele sina mwisho. Sikumtupa ukampeleka nyumbani. Juma mangu alikataa, nikadanganya sister yangu, hiyo ni kama kumtupa. Juu sikumwacha roho safi. Nilimwacha penye atakikani. Sasa ungetaka bwanako arudi? Mimi kaa kwenye hapa ananisikia, mimi sina shida na yeye. Anaweza rudi. Si maisha itakuwa better zaidi. Sasa hata sasa akiweza rudi, siwezi kubali kukaa kwa nyumba. Ni arudi, aenda tafute yake, nitafute yangu, tukuja tuchanganye maisha iendelee. Na kulea watoto. Na tulee watoto wetu vizuri. Na sasa hiyo wakati unaniambia ulikuwa unatumia ile pesa ulikuwa umesave pesa kama ngapi? Sikuwa nimekosa yangu 50, lakini sasa nilitumia nikijua atarudi. Na unajua alikuwa analipa pesa ngapi? Yaani alienda kulipa pesa. Hiyo wakati alikuwa ameenda kulipa milioni 2. Na sasa huo unafikiria ni nini kilifanyika?
Mimi huwa nafikiria labda huyo Muhindi alimkidnap ama alienda tu akafikiria tu kuenda, sasa sijui hapo. Na watu wao wanakuambia aje? Watu wao wananiambia niache mdomo nishughulike na mtoto wangu. Watoto wangu wenye niko nao huyo si wangu. Na hapo uone kama kuna jambo? Mimi naonanga juu hata ukiwakuta wako tu na furaha. Unajua mtu yeye ukipotea huwezi kuwa na furaha, lazima hiyo kitu kuume. Sasa mimi naonanga ni kama wanajua wananificha tu. Milioni 2. Milioni 2. Mlikuwa na mipango yote kwamba akilipo mtafanya 1 2 3? Alikuwa amesema akilipo hiyo milioni 2 atabaia mtoto wangu motorbike. Apea mko wangu mwingine mwenye ananga kazi. Akimpea sio motorbike ikue, sasa hiyo ni ya huyo mtoto ndio itakuwa inasomesha huyo mtoto kila kitu. Sasa alikuwa amesema mtoto atasomea hizi shule za serikali, ataenda international. Sasa hiyo ndio alikuwa na mipango, akasema ingine ataweka Wine Spirit na ingine agawie mamangu. Sasa hiyo ndio ilikuwa mpango yetu. Sasa hiyo mipango yote ikasambaratika. Hiyo mpango yote iliisha hivyo. Na wakati huo uliona kweli maisha itaenda kubadilika? Mimi nilikuwa tu namtegea tu, hata saa hii nishingi tu kumngoja, na kama kwa uhai kuna siku tu atakuja kurudi. Jote huyo mtoto wa msichana hakumwacha. Na yako acha mtoto mdogo nimezaa hivyo peke yangu, nimelea hivyo. Lakini huyo hujamlelea hapa kwa street? Huyo sasa venye nilimpeleka home ndio nilikuja nikaanza maisha ya street. Juu hiyo saa siku na mbele wala nyuma. Unaishi peke yako hapa ama mnaishi na watu wengine? Kuna msana mwingine refugee. Anakuanga Kiwete. Tunaishingi na yeye hapa. Na kwa hii street mnaishi peke yenu? Tunaishi hapa sisi peke yetu. Kila siku, kila usiku? Kila usiku. Sasa labda siku moja Either yeye akuja niachie wheelchair hapa. Juu wheelchair ndio inainuanga hii karatasi. Ndio sasa nyumba inakuwa sasa hiyo ni nyumba. Anaweza kuja niachie wheelchair aende pale. Na hii accidental building iko hapa. Hapo kuna ndio anakuraka sapa hapo. Aende aduru hapo, akipata ajisaidie, akikosa bado tunakuja tunavumiliana tu hivyo na maisha. Maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu. Lakini ungetaka yabadilike? Lakini ningetaka yabadilike. Ukaweza pata namna ya kurudi Kangemi? Unajua wale wanatazama, yes wanaweza kutumia pesa. Lakini zitaisha. Zitaisha. So ni skill gani ama ni kitu gani unaweza fanya ili kuweza kulea watoi wako? Mimi saa hii nikiweza pata tu hiyo chance, naweza weka hata kama ni kibanda. Ile pesa tu nimepata, hata kama ni 5,000 hata kama ni ngapi, naweza weka kibanda, tukikula faida, mimi na watoto wangu stock ndio itakuwa ina stock sasa ndio itakuwa inatusimamia. Wakati mzee alienda, ile nyumba ilikuwa unalipa rent? Wakati mzee alienda, aliniacha kwa plot yao. Sasa ndio walinifukuza hapo, nikaenda kulipa nyumba ya mabati ya 35. Sasa nikalipa, nikimngoja, sasa si pesa iliisha tu nikimngoja. Na sasa ulijuaje kuhusu Tuko? Kuna rafiki yangu tulikuwa na yeye. Sijui nani alimuonyesha station ya Hungura, anaishi Udhero. Hata station ya Hungura kuna mtoto mwenye si mzuri hivyo, mtoto wa Jiezi. Sasa akaenda Hungura akusaidika. Sasa huku hata yeye sijui nani alimuonyesha. Nikamwambia sasa juu umesaidika na unaona vile watoto wangu wako, si unisaidie tu, Mungu tu ndio atakupea malipo. Akanipea namba. Kunipea namba ndio nilipiga on Saturday tukaongea na nyinyi. Sasa ndio jana mkaniambia mnanitembelea. Ati umesema mzee alienda lini? Mzee alienda 2020 Januari. Na sasa tangu mzee aende, ushaiongea na yeye kwa simu ama kujaribu kumpigia? Hapana, anakuanga mteja. Hata saa hii nikipiga inasemaga mteja. Piga na mimi nipige. Nisaidie simu. Unajua Fred. Iko loudspeaker. Thank you. Sorry, the number you dialed is not Nasemanga hivyo siku hizi. Nafikipika nambari uliyopiga haitumiki. Haitumiki? Hebu niwekee hapa.
Ona hata nimepiga. Ni sawa tu. Sorry, the number you have dialed is not in service. Nasikipika nambari. Sasa kweli haingii. Sasa ungetaka kumtumia message gani? Sasa mimi nataka nimwambie kwenye yako kama ananisikia, mimi sina ubaya na yeye. Hata watu wao hata wamenifanya maneno yote bado sijawachukia. Sasa arudi, tuendelee na maisha. Tulio mtoto mwenye aliacha na huyo mwenye hakuacha bado. Wote ni wake. Wote ni wake. Na sasa wale au in-laws ama wazazi wake na watu wao, kuna message kwao? Sasa mimi naweza waambia wajua hata wao wako na watoto. Na ukitaka kufanyiwa usifanye mtoto wa mtu, lakini mimi kwa sasa sina ubaya kwa roho, nishawasamehea na nimeendelea na maisha yangu. Na wale ambao wanatazama wangetaka kusaidia kwa njia moja ama nyingine, at least utoke kwa street, wacha kulea mtu huyu ukiwa hapa kwa street. Ni msaada gani ambao ungetaka kutoka kwao, kwa yeyote ambaye anatazama? Mimi sasa nitaambia mwenye anatazama, mwenye tu atataka kunisaidia tu, anikie hata kama ni kabiashara kadogo kenye katanilelea watoto, mimi nitashukuru. Unaweza fanya biashara? Naweza fanya. Okay. Sasa mtu akitaka kukufikia, namba ya simu yako ni gani? 07 455 233 16. Hebu rudi. 07 455 233 16. Na itatoa jina gani? Pauline Wangari Gathoni. Desire yako ama kitu ambacho unatamani sana ni nini? Mimi kitu natamani sana nilee watoto wangu vizuri kuliko venye nililelewa. Ulipitia magani ukikuwa? Sasa mimi nikikua nimelelewa na baba wa kambo. Ni baba wa kambo, nikifanya tu kakosa kadogo hivi, hata kama nikumwaka chai, ndo huyo ashainuka na mimi kunipiga. Nikiambia mama yangu anasema ni tena yeye ni baba yangu, nimpe tu ile heshima anafaa kupewa. Sasa mimi niliishi tu hivyo na baridi hivyo. Sasa hata mpaka nikafika pahali nikakataa shule juu hata nikisoma nikitisha karamu naambiwa niende kazi nitafute ninunue. Sasa hutaki kulea watoto wako na shida kama hizo? Sitaki kulea watoto wangu na shida kama hiyo. Unataka urudi kama vile ulikuwa pale Kangemi? Nataka nirudi hivyo. Sawa sawa. Pole. Sawa. Tuseme story inaenda kubadilika. Siku nyingine tutakuja hapa kwa street, tukuje ukiwa kwa nyumba. At least. Hiyo siku nyingine mtakuja nikiwa kwa nyumba kurudisha shukrani. Sasa leo umeita kuduru? Kuduru. Umekuduru? Sasa masaa 7 ndivyo watu wanaingia kaswara wanatoka. Sasa leo nitaduru saa 10. Okay. Pole sana. Umetuambia unatumanga ukipata kama 1000 hivi pale kwa msikiti, unatuma 500 nyumbani. Mama yangu anajua huko Nairobi na kwa street girl, but namwambia anasema nisijali, Mungu wako tu, lakini huko kwake sitaenda juu nikienda tena nitakuwa mzigo, nimpe stress kabisa na kwanga na pressure. Sasa nasemanga mimi nisijali, Mungu wako. Pole. Sasa uko na ujumbe kwa hiyo mama? Sasa mimi nitaambia mama yangu nampenda sana na asante kwa kunichukulia mtoto. Juu kama si yeye alinichukulia mtoto, sasa sijui ningekuwa wapi. Mungu ambariki kwenye yako na muongezee miaka mingi ya kuishi hii dunia. Sasa hapa nimesikia kuna sewage inapita hapa. Hiyo si sewage, ni maji safi. Ni maji safi? Unaweza inatumikanga? Ndio tunatumia. Hapa? Hapa ndio mnachota maji? Ama mnachota hapa? Tunazunguka tu tunaomba. Si chafu. Sasa mbona mkaamua hii street specifically mkaamua ni hapa? Juu sasa hapa usiku hakuna mtu anapita. Na hata mtu akiwa ile kona ama ile kona, hakuna mtu atafikiria hapa kuna mtu. Na kuna kuanga na light. Mwangaza iko. Lakini unaona sasa wewe ukipita huko kwa shughuli zako unaogopa hii chumvi juu nani yako. Okay. Sasa hebu tuonyeshe hizi nguo. Vile umejipanga hapa hivi. Sasa
hizi ndizo nguo zetu kwa hii gunia na hii ndio mattress yenye tunalalia usiku, na hii kibuyu ndio tukipata tunaweka maji ya kukunywa, hata unaona ikimwagika. Nazo hizi ni zenye nimefua hata kwenda kuvalisha mtoto hizi. Ndio mattress yenye mnalalia. Hii. Mnajifunikia nini? Hatujifuniki. Mtoto anamfunikia haka. Na kuna jacket amevaa, hizi ndizo nguo naenda kumvalisha. Hapa ndio mnalala kwa hii mattress? Hiyo mattress ndio tunalala. Mtoto ako na jacket mzuri. Sasa asikii baridi. Na hii hapa? Hii sasa ndio tunatumia kama mabati yetu. Na hii? Hii nayo ni curtain ya mlango. Hii ni curtain ya mlango ya kufunga hapa hivi mbele mkishaingia. Hii ndio sasa mlango yenu? Hii ndio mlango yetu. Na sasa huyu mtoto wako miaka 4 anaenda shule? Aendi shule juu sina huyo uwezo wa kumpeleka. So maishingi tu, maisha ni hapa tu kwa street? Maisha ni hapa tu. Mtazamaji wa familia ya Tuko, hiyo ndio story na maisha ya Pauline Gathoni akiwa hapa street ya Ruriondo, iko katika Westlands karibu na Crossroads Plaza, na anasema hii inatumika kama mlango wakati wanalala kwa hii street. Umesikia yale yote amepitia yeye, bwanake, kuachana kwao na pesa zilizofanya wakawachana, lakini sasa hivi ako na kibarua cha kulea watoto wake. Basi wewe na mimi tunaweza wabadilishia history, kwa sababu hivyo ndivyo tunavyojulikana kama familia ya Tuko. Mimi naitwa King'ore Wangeshi. Hii episode ni ya My Story. Naomba tubadilishe history, aache kutumia hii kama mlango. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya biashara, capital peke yake ndio imekosa. We can do this. We can change this life and her dignity as well as that of our children. Thank you.